Yo, my people, top heading. So, upande wa sports ni kwamba uwanja wa Azam Complex Chamazi hatimaye uwanja huu umepata heshima na hadhi ya kuwekewa zile electronic devices ama electronic billboard, yale matangazo ya kwenye TV za uwanjani. Kama Ulaya unavyoona mechi ikiwa inachezwa, basi uwanjani kwa maana TV zinaonyesha matangazo yanapita pita pale. Kwa hiyo uwanja wa Azam hatimaye wameziwasha rasmi. Walikuwa mfunga tangia nyuma sana, miezi kadhaa iliyopita nyuma walifunga TV hizo, lakini sasa wameziwasha rasmi na zinaonyesha kwa kiwango cha hali ya juu sana, kama unavyoona katika video hiyo. Sasa hivi tunachosubiri ni majukwaa ambayo tayari engineer wa kampuni ya Azam ambaye anashughulikia masuala hayo aliahidi kwamba wanashughulikia majukwaa ya kisasa kutoka huko, teknolojia kutoka Ujerumani. Majukwaa hayo akasema kwamba yatakuwa na uwezo wa kujikunja na kujikunjua kulingana idadi ya watu ambao watakuwa katika mechi ama watakaokuwa katika tukio linaloendelea uwanjani. So that's what we're waiting for. Tunasubiri majukwaa, lakini upande wa screen na nini, Azam Complex Chamazi ndio unakuwa uwanja wa kwanza kabisa Tanzania kufungwa TV hizo, na unakuwa ni moja ya viwanja vichache sana barani Afrika ama Afrika Mashariki na Kati. Ni moja ya viwanja vichache, kiwanja ambacho tunakitambua kina huduma hiyo ama kina hizi billboard screen ni kiwanja cha kule nchini Congo, ambacho ni kiwanja kinatumiwa na TP Mazembe na timu kama hizo. Kwa hiyo Azam Complex Chamazi na nyewe inaingia katika ukanda huo ama inaingia katika level hizo, na ni kwa high quality, okay.